have any reward. Na leo nataka tuvunje huyu roho wa kutaka kutumika ili uweze kutambuliwa. Tunataka tuvunje huyo roho. Forward ever is the story of those who serve God consistently. Daima kuendelea, hilo ndilo fungu la wale wanaomtumikia Mungu bila kuacha. As long as you are serving God and you will not stop, no matter the situation, hear me, your story will be going forward. Kama unamtumikia Mungu bila kujalisha uko katika hali gani, habari zako zitabadilika. I want to declare to somebody here who is serving God, who is a servant of the Lord, that from here, backwardness will never be your portion. Nataka nimtangazie mtu hapa ambaye anaendelea kumtumikia Mungu ya kwamba kurudi nyuma hakutakuwa sehemu yako. Can I tell you something? Some of us, we are enjoying the labor of our parents in the kingdom service. Baadhi yetu tunafurahia kazi walioifanya wazazi wetu katika ufalme. It will not just answer to you. Even after you are gone, and because you don't know when you will go, it will answer to your generation after you. Na jambo hili pia litafikia sio wewe tu baada ya wewe kwenda, bali hata kizazi kinachokufuata. Those who serve God, and hear me well, I'm not talking about serving God alone. Serving God consistently. They are consistent in their kingdom service. Sio kumtumikia Mungu pekee, bali kumtumikia Mungu bila kuacha katika ufalme wake. Bila kuacha. That is the one. Bila kuacha. Can you tell your neighbor? Bila kuacha. Kumtumikia Mungu bila kuacha. As you start, you may not receive anything. Unapoanza huenda hautapokea chochote. You may even be asking God questions. Wakati mwingine pengine utamuuliza Mungu maswali. God, where are you? I'm Mungu, serving you, nothing is happening. Uko wapi? Mimi ninakutumikia na sioni matokeo. But the wisdom is to continue serving God. Lakini hekima iko hapa, kuendelea bila kuacha. As you continue in kingdom service, those who continue, hear me, they become rulers. Wanaoendelea bila kuacha wanakuwa watawala. Receive grace to continue in service. Pokea neema ya kuendelea katika huduma. In the book of Matthew 24 from verse 45 to verse 47. Mathayo 24 kuanzia mstari ule wa 45 hadi 47. Matthew 24 verse 45 to verse 47. Mathayo 24 mstari wa 45 hadi wa 47. That means what? If you serve God consistently, you will forever end as a ruler. It means you will forever end to your throne. Ukiendelea kumtumikia Mungu bila kuacha, utaendelea na mwishowe utafika katika kiti chako kikuu. Finally, you will end up receiving your open rewards. Utaendelea kupokea thawabu iliyo wazi. The Bible says, who then is a faithful, not just faithful, and wise servant. So, in your kingdom service, you need to be very wise. Katika kutumika kwako katika ufalme, unahitajika kuwa na hekima. You need to be very wise, because if you are not wise, you just be faithful, but before long you will stop it. Kwa sababu kama huna hekima, utaacha baada ya muda fulani. Look at it. Faithful and wise servant, whom his master made ruler over his household, to give them food in due season. May God make you a ruler by the ticket of your kingdom service. Na Mungu akufanye kuwa mtawala kwa sababu ya kutumika kwako katika ufalme. Verse 46. Mstari wa 46. Blessed is that servant whom his master, when he comes, will find so doing. Continuity. Will find so doing. Verse 47. Assuredly, I say to you that he will make him ruler over all his goods. Not just serving and then you stop. Sio kutumika tu halafu inaishia hapo. But even when you are in challenges, the master Jesus find you serving. Lakini hata ukiwa kwenye changamoto, Bwana Yesu akupate unaendelea kutumika. The Bible says that one, the master will make a ruler
over his goods. Biblia inasema ya kwamba kwa mtu kama huyo basi Bwana atamfanya awe mtawala juu ya mali yake. Now imagine God making you a ruler over his goods. Hebu waza Mungu akikufanya wewe usimamie mali yake. I declare to those who are serving God upon this mountain, may God make you ruler over his goods. Na Mungu akufanye mtawala juu ya mali zake. Now you are hearing me. May God make you ruler over his goods. Na Bwana akufanye mtawala juu ya mali yake. Among the people who are consistent was Peter. Miongoni mwa watu ambao hawakuacha kutumika ni Petero. In the book of Matthew 26 and verse 58. Mathayo 26 mstari ule wa 58. Matthew 26 and verse 58. Mathayo 26 mstari wa 58. It is written in the word of the Lord that Peter followed to see the end. He followed Jesus to see the end. Ya kwamba Petero akamfuata Yesu mpaka akaona mwisho wake. Bible says, but Peter followed him at a distance to the high priest courtyard, and he went in, look at this one, and sat with the servants to see the end. Petero alimfuata kwa mbali mpaka uani kwa kuhani mkuu, akaingia ndani pamoja na walinzi ili apate kuona mambo yatakavyokuwa mpaka mwisho. Consistency, when we talk about serving God and you are consistent, it is all about the end. You have seen people who will say, we are the one who started. It's not about starting. It is continuity to the end. Hapa sio kuanza, bali ni kuendelea mpaka mwisho. I'm declaring to many under the sound of my voice, natangazia wengi, you will stand with Praise Cathedral to the end. Mtasimama na mradi huu wa hekalu la sifa mpaka mwisho. 7th of July, you will not miss service to go and visit your grandmother. Tarehe 7 mwezi wa 7 hutakosa ibada kuenda kutembelea nyanya. Receive grace to serve to the end in the name of Jesus. Pokea neema ya kutumika hadi mwisho kwa jina la Yesu. Peter, the Bible says, followed him to the end. Biblia inasema the end. Biblia inasema ya kwamba Petero akamfuata Yesu hadi mwisho. I don't know how many people here are saying, I will follow overcomers to see the end. Sijui ni akina nani hapa wanasema ya kwamba nitafuata washindi mpaka mwisho. No matter what happens, I will follow to see the end. Haijalishi ni yapi yatatokea, nitafuata hadi mwisho. Because I wish this message came to us before COVID. Naomba kama ujumbe huu ungalitujia kabla ya ugonjwa wa COVID-19. Ugonjwa and COVID. Then you follow this word. Kisha ufuate neno hili. Let me tell you, whatever happened to others, you could not talk negatively over your church, over your pastor, because you are following to the end. Kwa kuwa unafuata hadi mwisho, basi hungalinena mambo mabaya na mambo. I have passionate as I minister this word that those who are following God in this church, you will follow to the end. Wanaomfuata Mungu katika kanisa hili mtamfuata hadi mwisho. Look at the same Peter in the book of John 6 verse 16 where we read in our prayer service. Johanna 6 verse 16. Johanna 6 mstari wa 16. Verse 66. Mstari wa 66. To verse 68. This man, he said, I will follow. Verse 66. From that time, many of his disciples went back and walked with him. No more. Kingdom service. Do you know, Jesus, if you read the other verses, they are up, you will discover there is something that Jesus mentioned. Kuna jambo ambalo Yesu alitaja. Look at verse 70. Mstari wa 70. What does the Bible say? Biblia inasema nini? Jesus answered them, did I not choose you, the 12? One of you is a devil. One of you. Mmoja wenu. I'm the one who chose you. Ni mimi niliye wachagua. I'm preparing you for men of the honor mandate. Ninawatayarisha kwa sababu ya huduma au kazi. Me, Jesus, who is called the wisdom of God, I'm the one who chose you. Mimi Yesu ninayeitwa hekima ya Mungu, ni mimi niliye kuchagua. The rest have gone, you have remained. Wengine wameenda, nyinyi mumebakia. But among
The 12 of you. Lakini miongoni mwenu nyinyi kumi na wawili. The Bible said, Jesus said, one of you is a devil. When he chose him, he was not a devil. Ibilisi. Lakini nilipo wachagua huyo mmoja wenu hakuwa ibilisi. But along the way, lakini njiani, he did not continue. Hakuendelea. He permitted carnality, worldliness, anger, bitterness, and through that along the way, even now he's here, but he's a devil. Akaruhusu, njiani alikuwa mzuri, lakini njiani akaruhusu mambo ya kimwili, hasira, wivu, zimuingie. That's why you need to be very careful, because any time as you serve, you can turn to become a devil in the church. Ndiyo maana unapaswa kuwa mwangalifu, manake wakati wote unapoendelea kuhudumu, unaweza kugeuka na uwe shetani. You have devilish behaviors. Utakuwa na tabia za kishetani. You find yourself, the same you that was praying for church growth, you are now praying for the church to come to an end. Utajipata wewe uliyekuwa ukiombea kanisa likue. May you receive grace for continuity in the name of Jesus. Pokea neema ya kufululiza kwa jina la Yesu. Now let's go back to verse 16. Turudi katika mstari wa 16. Remember, one of them is a devil. From that time, many of his disciples went back. I want to declare to somebody here who is serving God, you will not go back this year. Only people in front are saying amen. You will not go back this year. You will not go back 10 years to come. You will not go back 20 years to come. You will not go back 30 years to come. The Bible says many of his, with capital letter, Jesus' disciples, wengi wa wanafunzi wake wakarudi nyuma, and walked with him no more. Wala hawakutembea na yeye tena. Sasa wacha niwaamurishe. Ni wangapi watatembea na mimi? Angalia mwenzako muulize, uko na ukweli wewe? Hatuta kusikia umeenda orthodox. Hivyo ndivyo ninamaanisha. Are you ready to walk with me? Mko tayari kutembea na mimi? Now please get this word. Tafadhali pateni hili. Verse 60 what? Then Jesus said to the 12, do you also want to go away? And I can sense there is a devil within you. The challenge is, I don't know who is a devil. Sijui ni nani aliye shetani. But we crush devilism and we deliver you now. Lakini tunavunja hiyo roho ya kushetani na tunakukomboa sasa. Just say amen, because you don't know whether you are the one to be used by the enemy. Shout up a living amen. Judas was very good. Yuda alikuwa mzuri sana. But the sana. Bible says along the way he permitted Satan to enter him. Lakini njiani akamruhusu shetani amuingie. But look at Peter. Lakini muangalie Petero. When he is given an opportunity, go back. Go back. Anapopewa nafasi rudi. Go back. Rudi. But Simon Peter answered him, Lord, lakini Petero akamjibu, to whom shall we go? You have the words of our families. You have the word of our businesses. You have the word of our destinies. To whom do we go? Tumuende nani? I want to counsel you now. Nikupe ushauri sasa. If you find someone who has left your church and is talking against your church, ameacha kanisa hili na anaongea kinyume na kanisa, delete the contact. Futa anwani zake. Because if you allow him to continue speaking to you, kwa sababu very soon you will become Judas. Hivi karibuni utakuwa Judasi pia. That is the wisdom that God gave me. Hiyo ndio hekima Mungu alinipa. Anybody who speak against the church, if I have their contact in my phone, pa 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 pa, delete, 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 so that I will not see them in Facebook, I will not see them anywhere. I want to follow God, and I don't want to follow God with bitterness. Nataka nimfuate Mungu bila kuwa na maumivu au uchungu. That is how this man who Jesus said, you have a devil, there is a devil here, he permitted worldliness,
He permitted worldliness. He permitted worldliness. He permitted worldliness. I don't care who you are. You can be in church and you are a devil. I speak your deliverance in the name. You will never be a devil. If at all among the 12, not even 100, the 12, there was a devil chosen by Jesus to be disciples. Wawe wanafunzi na mitume. Grace for continuity, receive it in the mighty name of Jesus. Neema ya kuendelea, pokea kwa jina la Yesu. Somebody might say, but you are talking about Peter. Peter is the one who fell. He betrayed Jesus. Mtu anaweza kuuliza, lakini huyu Petero unayemzungumzia, yeye ndiye aliyemkana Yesu. But look at this man. Lakini angalia mtu huyu. The rest have gone. Peter is facing challenges because he's there. The rest cannot face challenges with Jesus. Wengine hawakutani na hizi changamoto. The reason as to why Peter is betraying Jesus, it is because he remained. He's the one going through challenges. Alimkana Yesu kwa sababu ni yeye pekee alibakia na akapitia hizi changamoto. But the rest are not going through anything. They were not there. Kupitia changamoto. You will stay with me in kingdom service. Jakaa na mimi katika ufalme. If I go through challenges, we shall go through together. Nikipitia changamoto tutazipitia kwa pamoja. Hallelujah. The Bible says Peter remained to the end. We read the Bible, he said, I will wait to see the end of the story. How it will end. I will not read it in the newspaper or be told. I will wait to the end. That is consistency. To see the end. Mwisho. Sasa hiyo ndiyo kuendelea bila to see the end. Kuhakikisha umeona mwisho. Look at me. Niangalieni. There are so many starters. Kuna but there are few finishers. Those who wait kuna watu up to the end. Wengi sana, lakini wanaongoja mpaka mwisho ni wachache. So what am I saying? Nasema nini? Be very careful in your kingdom service. Jihadhari sana katika kutumika kwako katika ufalme. Wisdom for consistency is needed. Hekima ya kuendelea bila kuacha inahitajika. There are those that will serve 1 year, stop. Kuna wale watahudumu mwaka mmoja kisha waache. There are those that will serve 2 years, stop. Kuna wale watahudumu miaka miwili waache. There are those that will go up to 10 years and then after that, stop. Kuna wale watahudumu kwa miaka kumi kisha waache. Sorry to say this. Samahani kwa kusema hivi. No many that will go over 10 years. Hakuna wengi ambao watapitisha zaidi ya miaka kumi. That's what I mean. No many will go over 10 years with consistency in service. Sio wengi wanapitisha miaka kumi wakiendelea kuhudumu bila kuacha. Few go 15. Ni wachache sana ambao hufikisha miaka 10 na few go 20. Wachache sana hufikisha miaka 20. Few go 25. Wachache mno hufikisha miaka 25. As the year goes, miaka inavyoendelea kusonga. Somebody, kuna mtu atachanuliwa na wengine. And I know you have met those people. That's why I'm talking about. Na watu kama hao. I know you have met somebody telling you, and let me tell you this. If you have not met anyone telling you, you are used in kingdom service. I cannot serve like that. You are used. Let me tell you, you are not serving. Bado hujatumika kama hujakutana na watu wanaokuambia ya kwamba wewe unatumika katika kila wakati ni kanisa Friday, Monday, Wednesday, Thursday, Friday, kanisa morning devotion, kanisa fellowship, kanisa hii mambo yake ya kanisa. Kwani hii kanisa yenu inawatumiaje? If at all you have not received such kind of people telling you that, kama hujakutana na watu kama hao, you have not started serving. Basi hujaanza kutumika. Receive grace to serve. Pokea neema ya kutumika. I want to hear your amen. Receive grace to serve. Pokea neema ya kufanya. Receive grace to serve the Lord. Pokea neema ya. Receive grace to serve the Lord. Pokea neema ya. May we receive grace to be consistent in the name of Jesus. Na tupokee neema ya kuendelea. I see some people here, you will be consistent for years. Kuna watu hapa naona mtaendelea kwa miaka mingi. Can you say with me, I will be consistent in my service for years. Nitaendelea. Forever, lifetime service is my portion. Kutumika ni fungu langu. Look at the book of Luke 9 verse 62.
Luka 9:62. If you can give us the King James version. Luke 9:62. Jesus said, and no man having put his hand to the plow and looking back is fit for the kingdom of God. Yeyote anayeshika jembe tayari kulima na huku anaangalia nyuma basi hafai kuwa katika ufalme wa Mungu. No man. You have put your hand on the plow. Ya kwamba umeweka mkono wako na umeshika jembe. But you are doing it looking back. Lakini unalima huku unaangalia nyuma. Jesus said, this one is not fit for any responsibility. Basi Yesu akasema ya kwamba huyu hafai kutumika. You are serving complaining. Ya kwamba unatumika huku unalalamika. You are serving murmuring. Uko katika huduma lakini unalalamika. You are serving but you don't give wholly yourself. Unaendelea kuhudumu lakini hujisimami vizuri. That is why today we must receive the wisdom of God for consistency in the mighty name of Jesus. Ndio maana leo lazima tupokee hekima ya kiungu ili tuweze kuendelea bila kuacha. Looking back, because there are so many things that can make you look back. Looking back, not looking back. That is what we call consistency. Bila kuangalia nyuma, hiyo ndio tunaita kuendelea bila kuacha. Don't look back. Don't count backwards, count forwards. Usihesabu ukirudi nyuma bali usonge mbele. The moment you look back, the Bible says you are not fit for kingdom service. Utakapoangalia nyuma basi wewe hujahitimu kutumika katika ufalme. And inconsistency, lack of continuity is what has made so many not to be fit for kingdom service, stewardship. Na kuacha njiani, huko ndiko kumewafanya wengi wasiendelee katika ufalme. Some are demoted. Wengine wamejitolea. Some will go through, they are demoted. Wengine wanashushwa cheo. They are taken to setbacks. Na wanarudishwa nyuma. They are removed. Wanaondolewa. Replaced by others. Na wengine wanachukua nafasi yao. Because in their kingdom service they look back, especially when there is a challenge. Kwa sababu katika kuhudumu katika ufalme wanaangalia nyuma hasa kukiwa na changamoto. We read the Bible, only those who are consistent that will become rulers. Tumesoma katika neno ya kwamba ni wale wanaoendelea bila kuacha hao ndio watapandishwa. The master will make them ruler over all his goods. Bwana atawafanya wawe wasimamizi juu ya mali zake zote. May you enter in this kingdom as a ruler of God's goods in the name of Jesus. Na umalizie katika ufalme huu ukiwa msimamizi wa mali ya Mungu kwa jina la Yesu. Hear me now. Working, this is now the wisdom. Hii ndio hekima. Don't just work for God. Usimfanyie kazi Mungu tu. Work with God. Lakini fanya kazi pamoja na Mungu. Do I have fellowship leaders here? Je, kuna viongozi wa Do I have leaders in departments? Je, kuna viongozi wa Do I have workers in the house? Kuna watenda kazi hapa. Don't just serve God. Usimtumikie Mungu tu. Serve with God. Lakini tumika pamoja na Mungu. God is interested with your personality more than your service. Mungu anavutiwa na tabia yako wewe mwenyewe kuliko vile unavyomtumikia. You yourself, God needs you more than your service. Mungu anakuhitaji wewe zaidi kuliko huduma yako. Because he knows when he has you, he will have your service completely. Akiwa na wewe basi atakuwa na ibada yako au huduma yako. But when you have yourself, lakini ukiwa na wewe mwenyewe ukifanya peke yako, and then you are just serving God, God is somewhere there and you are just serving God, let me tell you, there will be vitukos. Kutakuwa na vituko. Because you will never give yourself wholly. You will never give yourself totally. Kwa sababu hutajitolea kikamilifu. And when you see others serving God, you can even stop them. Na ukiona wengine wakimtumikia Mungu hata utawaachisha. Anytime you will hear anybody telling you, "Wait, usiende, don't go beyond here. In this church, we don't go beyond here." That is Judas. Huyo ni Judasi anayekuambia usipite mahali. May you receive grace to serve in the name of Jesus. Pokea neema ya kutumika. Receive grace to serve in the name of Jesus. Pokea neema ya kutumika katika jina la Yesu. Receive grace to work not only to serve God but to serve with God. Pokea neema sio ya kumfanyia Mungu kazi pekee bali kufanya kazi pamoja na Mungu. Somebody say with me, I receive that grace.
Nimepokea neno hiyo. What is consistency? I'm about to say something here. What is consistency? Because that is what is eating many believers. Kufululiza ni kitu gani kwa sababu hiki ndicho kinawaumiza waumini wengi. Lack of consistency. You will find people serving God very well, but to become consistent, it is not there. Kuna watu wanamtumikia Mungu vizuri sana lakini ile hali ya kuendelea bila kuacha. What is consistency? Kufululiza ni nini? Two things we need to understand. Mambo mawili tunapaswa kuyaelewa. Number one, Christian life. Maisha ya Kikristo. And number two, stewardship or kingdom service. Usimamizi wa ufalme wa kiungu. Is a marathon race. Ya kwamba hizi ni mbio za masafa marefu. Christian life. Now let me ask here, how many people here are born again? Can I see your hand? You believe you are born again. Can you remember very well when you got born again? Je, unakumbuka siku uliookoka? Can you remember who prayed for you? Je, unakumbuka aliyekuokoa? Can you remember how you got born again? Je, unakumbuka ulivyookoka? Some here they have 3 years, 4 years of salvation. Wengine hapa wamekaa kwa wokovu kwa miaka mitatu. There are others here you have 20 years. Wengine miaka 20. Others here 30 years. Wengine miaka 30. Some of us we have 40. Baadhi yetu miaka 40. Since when we got born again. Tangu tulipo okoka. I want to tell those who have 2 years, Christian life is marathon. Wale wameokoka na wana miaka miwili sasa, nataka ujue ya kwamba maisha ya wokovu ni maisha ya mbio za masafa marefu. Masafa marefu, no stop. Hakuna kusimama. Till the coming of Christ. Hadi kurudi kwa Kristo. Na ninataka kusema hivi kwa waokovu ya kwamba hata ukijipata kuna mahali umeanguka kidogo, kataria kwa kanisa. Amen. Wacha kwenda kwa bangi, wacha kwenda kwa pombe, wacha kwenda na huko nje. Hata kama hatukutaki, kataria kwa Mungu. Be like Peter. I have seen people even here in this church. Nimeona watu hata hapa kanisani. We tell them through what you have done. Tunawaambia kwa sababu ya kile umefanya. I'll pray for you to rededicate your life to Christ, but from now join another church. Nitakuombea lakini tangia sasa jiunge na kanisa lingine. And if anything happens to you, I will not be there. I will not. We will not take charge. Na chochote kikitokea, mimi sitakuwepo. Some will say me. After we are through, I will send even the elders, the leaders, to tell the person go. Na baada ya kumwombea, hata nitatuma baadhi ya wazee wa kanisa na niwaambie enda. But the other Sunday, you find somebody behind. Lakini Jumapili hiyo nyingine, utampata yule mtu amekaa pale nyuma. Mutadu. Niwedelera, legera kwa gai. Niwewe ninayambia, katalia kwa Mungu. Haa, kile mudo gashirithani ya gai, noyo gashirithani. Hapa hakuna atakaye hukumu, ni Mungu peke. Because Christian life is marathon. Kwa sababu maisha ya Kikristo ni mbio za masafa marefu. We who got born again 40 years ago. Sisi tulio okoka miaka. When we were little children, not knowing where we are going, we are getting saved for what? Tulipokuwa watoto wadogo hata hatukujua tunaokoka kwa nini. If I can remember well, 86, I was 86, 87, I was leading in praise and worship in my church. Nakumbuka vizuri. Sunday school. Mwaka wa 86, 87. I have pictures. Leading Sunday school to come forward. Nikiongoza watoto wa Sunday school waje mbele. And even today, I'm still praising God. Na hadi wa leo, bado ninamsifu Mungu. This thing is marathon. Jambo hili ni mbio za masafa marefu. You don't get born again today, after 2-3 days, you stop it. Huokoki leo, halafu baada ya siku mbili tatu unaacha. Now listen, the same way, stewardship is marathon. Vivyo hivyo, usimamizi pia ni mbio za masafa marefu. You don't stop because there is someone who is not agreeing with you. That means you started serving God in faithfulness, but you had no wisdom. Ya kwamba ulianza kitu kwa uaminifu, lakini huna hekima kwa hiyo ukaacha njiani. When you find yourself, and today, the reason as to why I am passionate for this one. Today, if you know how many people are at home, leo they cannot go to church, they cannot serve in any church. They not even serve, they cannot go to church, but they call themselves born again. Again. Leo hii ukijua ni watu wangapi wanajiita wa Kristo wameokoka lakini hawaendi kanisani wala hawatumiki. Others
others, and they used to serve God. They were frontliners in kingdom service. Wengine walikuwa wakimtumikia Mungu hapa mbele katika ufalme wa Mungu. But right now, they are at home with kaptura. Wako nyumbani wamevalia kaptura. After they prayed, they were prophesied. They had their own homes. They have cars. Now they used to come by foot to serve the Lord. Now they have cars. Now they have homes. Now their children have gone out of school. Right now they are at home with kaptura watching wrestling. Waliombewa, wakaanza kuendesha magari, wakaanza kuja kanisani, wakiwa wamebarikiwa, wakajenga nyumba zao, lakini sasa hivi wamekaa nyumbani. They were just like you, leaders like you. Nasikiliza hapa, walikuwa viongozi. They were serving God like you. Walikuwa wakimtumikia Mungu. Some of them, when I'm preaching in outside church, outside there, about kingdom service, I used to give an example with them. Wengine nikihubiri kuhusu kutumika katika ufalme, nilikuwa nikitoa mifano na wao. But today Sunday they are not in any church. Lakini leo Jumapili hawapo katika kanisa. I rebuke that spirit in the name of Jesus. Nakemea huyo roho. If a tall that spirit is looking after your life 10 years to come, 2 years to come, in the name of Jesus, I rebuke it. It will never come to you. Nakemea huyo roho ya kwamba kamwe hata kufikia. So when we talk about consistency, you wait to see to the end. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu kufululiza ni kwamba unangojea mpaka mwisho wake. Consistency can be defined as continuity with steadfastness. Kufululiza ni kuendelea bila kuacha. Continuity with steadfastness. Kuendelea kwa uthabiti. 1 Corinthians 15 and verse 58. Wakorintho wa kwanza mstari. Remaining hot, not cold today and hot tomorrow. Ya kwamba unabakia ukiwa moto leo na kesho. You are not a thermometer Christian. Ya kwamba wewe sio kipima joto. Today you are hot, tomorrow you are hot, next week you are hot. Whether they are good things or not, you are hot for Jesus. Ya kwamba wewe una moto kwa ajili ya Yesu leo, kesho, kesho kutwa. Somebody under the sound of my voice, and I know you will say amen, you will remain hot in your kingdom service. Utabakia kuwa na moto katika kutu. You will continue with steadfastness. Utaendelea kwa uthabiti. The Bible says, therefore, my beloved brethren, be steadfast. Be. The King James Version says, be unmovable. Usisite site ama kuyumbishwa. Even when you see others moving, where what is moving others should not move you. Kile ambacho kinafanya wengine waende, usikubali kikufanya uende. Be unmovable. Steadfast. Uwe thabiti na imara. Be unmovable. And the Bible says always. Daima. Always. Daima. Always be. Daima. Because let me tell you, they say niwaambieni that your friend, those who have ever taken drugs, it is your friends that will take you to drugs. Wanasema ni rafiki yako ndiye atakaye kupeleka kwa yale mambo. So many people who are addict of drugs, watu wengi they were introduced by their friends. Waliingizwa katika ulimwengu wa dawa za kulevya na marafiki zao. And hear me well. Nisikilizeni. Take care of who is your friend. Jihadhari na mtu unayemuita rafiki yako. You can have a friend introduced by the devil to stop you, to move you from kingdom service. Unaweza kuwa na rafiki ambaye ametumwa na shetani akuondoe kwenye huduma. And I want to pray for you. Na nataka niwaombe. Lift up your hand. Can you make this prayer with me? Father, Baba, disconnect me from people who are going backwards. Na watu wanao connect me, Lord, with people who are going forward. Na watu wanao songa mbele. Receive it in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Anytime you find yourself in a certain home, you see, wakati wowote utajipata mahali fulani. The good thing about me, I don't know whether you are like me. Me, I don't visit homes. Mimi sijui kama wewe ni kama mimi kwa sababu mimi sitembelei mahali hivi hivi. When you find me in your home, there is a challenge or there is a blessing. I need to dedicate.
kuna baraka ama pengine kuna jambo limetokea. I don't visit homes. Mimi huwa sitembelei watu hivi hivi. Thank you Jesus. Asanti Yesu. Why? Because kwa nini? Kwa sababu after 30 minutes baada ya dakika 30 you will start tearing down not just people from your workplace, church members. Utaanza kuwararua na kudhihaki na kuchambua sio wenzako wa kazi tu bali hata washirika wa kanisa. How many times do you meet for 4 hours and then you talk about how you will serve God? Ni mara ngapi mtakutana na mkae kwa masaa manne na mnaongea kuhusu kumtumikia Mungu? May Jehovah God disconnect you, and especially those who have the spirit to continue serving God in this church. May the Lord disconnect you from Judas. Na Yehova akutenganishe na akina Yudasi. I thank God you have talked about today about the wisdom of Solomon and the queen of Sheba. She came also to see the wisdom of the man. Namshukuru Mungu kwa sababu umeongea kuhusu hekima ya Sulemani. Look at it. Lakini tazama. Because this man, there is a way that he did not guard. That way that he did not guard caused some people to make him lose the direction. Huyo Sulemani aliyekuwa na hekima hakuruhusu, aliruhusu watu waingie maishani mwake ambao walimtoa kwa mapenzi ya Mungu. Why? Because there is a way he did not guard. Kwa nini? Kwa sababu kuna vile ambavyo hakujilinda. So the enemy took advantage of that way that he did not guard. And finally, a man who used to follow God, God is asking him, now tell me what you want. And he said, I don't need money, I need the wisdom of God. Yule mtu ambaye alikuwa ameulizwa na Mungu, unataka nini? Akasema nataka pesa. The same man, mtu yule yule, his closest friends, rafiki zake wa karibu, returned his heart from God. Wakageuza moyo wake kutoka kwa Mungu. Help me ask your neighbor, who is your closest friend? Rafiki wako wa karibu ni nani? Hebu mwambie jihadhari na huyo mtu vile mnaongea. Unajua ujumbe ya leo, sitaki amen nyingi, lakini mutasema by force. Semeni amen. Take care. Jihadhari. Of your friends. Marafiki zako. Not even in your workplace. In sio the hata, house of God. Sio kazini pekee, bali hata katika nyumba ya Mungu. If you find someone who will always tell you, that leader is bad. That leader is bad. That one is bad. That one is bad. That one is bad. Anataka tu mukae tu na yeye. That one is bad. That one is bad. Let me tell you, before long, huyo akifika mahali ya choke, aende. Hebu nikuambie, utaenda na yeye. Si wewe ujisimamishe. Uliletwa na nani hapa? Ukiokoka mlikuwa na nani? Ati today I fight. Now, for the years I've been born again, I've seen people backsliding. Kwa miaka ambayo nimeokoka, nimeona watu wakirudi nyuma. Preachers. Wahubiri. Name it. I've seen scandals of all kinds. Nimesikia kata za kila aina. I know whom I believe. Najua yeye ninaye muamini. No matter who you stop, I will continue serving God. Haijalishi ni nani ataacha kuhudumu, mimi nitaendelea kumtumikia Bwana. Receive that grace in the name of Jesus. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Receive that grace in the name of Jesus. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Steadfast. Kuendelea. Immovable. Ya kwamba hutikisiki. Always abounding, always continuing. Daima uko thabiti. In the work of the Lord. Katika kazi ya Bwana. Those are the people we are raising in this church. Hao ndio watu tunainua katika kanisa hili. What is the motivation? Knowing that your labor in the Lord is not in vain. Ukijua vyema ya kwamba kazi yako katika Bwana sio ya bure. Keep serving. Endelea kutumika. It is not in vain. Sio kazi ya bure. But he said what? For you to be able to continue, you must decide, I will be steadfast. I will be immovable. I have seen people who have been moved. Nimeona watu ambao what moves them will never move me. Kinacho wayumbisha hakita niyumbisha. Sijui kama nitasikia amen kutoka kwa wapendwa. Consistence. Kufululiza na kuendelea. Is what? You are just the same. You are just the same.
Ya kwamba uko vile vile. The same way you were 10 years ago. Vile vile ulivyokuwa miaka 10 iliyopita. Now, those who have joined this church. Wale ambao wamejiunga. If you want to know that your service is consistent. Ukitaka kujua ya kwamba huduma yako ina. If you are leading praise and worship in your church, you will not come here and sit at the back. Kama ulikuwa ukiongoza praise and worship mahali ulikuwa, no ukija hapa hautasukuka. Who had you, no matter who did what, let me ask you, you business people who are here and you have a shop, you have a customer, and then the customer will tell you, wewe ni mjinga sana. Unasema kesho sitakuja. Nini ambao mumeajiriwa hapa kazi? Mkubwa wako anakupigia kelele mpaka unasikia kama utaacha hiyo kazi. Lakini kesho asubuhi. Kwa nini kwa kanisa unapigiwa kelele tu ndogo? Hapo hapo unasema nie guadamueo no dhamaki. Ako sio tu gatanegua nedatiga. Kama huduma iko namna hiyo mimi naachana nayo. Sorry to say this. Lack of wisdom. Ni kupungukiwa na hekima. You are serving God faithfully. Unamtumikia Mungu kwa uaminifu. Grace for continuity is lakini not. Lakini neema ya kufululiza haipo. Ask me, I will tell you. Niulize nitakwambia. I've been betrayed by people I never knew they would betray me. Nimesalitiwa na watu ambao kamwe sikujua na sikudhani wangenisaliti. Every morning I feel fresh grace. Lakini kila asubuhi ninahisi neema mpya. Wake up. Amka. Go serve the Lord. I will give you a good example of when all of you were not here. Wakati nyote hamkuwa hapa. I told my wife, I remember that morning. Nikamwambia mke wangu. Even if there are blocks everywhere, we cannot stop morning devotion. Sisi hatuwezi kuacha kuomba asubuhi. We used to come here. Tulikuwa tukija. It was very tough. Ilikuwa hali. I lead in prayer point. She's sitting there. We are praying for this thing and we don't have microphone. There is no one in the house. Everybody, everything here is very quiet. But because I'm not serving God to be seen by you. Lakini sikumtumikia Mungu ili nionekane. There was something that was motivating me. Keep on serving God. Kuna msukumo wa ndani uliokuwa ukiniambia endelea. May you receive grace to serve God beyond recognition. Pokea neema ya kumtumikia Mungu bila hata kutambua. May you receive grace to serve God beyond recognition. Uendelee kumtumikia Mungu hata bila kutambuliwa na yeyote. Even when you give your seed. Hata wakati unatoa mbegu yako. In our praise cathedral. Katika jumba letu la hekalu la. Please, we may not sing for you. Tafadhali huenda hatutakuimbia wimbo. But the Bible says, knowing that your labor is not in vain, if at all it is in the Lord, it is not for recognition. Lakini ujue hivi ya kwamba kazi yako katika Bwana sio ya bure kama ni ya Bwana. Let me say this for encouragement. Niseme hivi. Consistent people, they are self-encouraged. Watu wanaofululiza wanajitia moyo wao wenyewe. They don't wait to be encouraged. Hawangojei kutiwa moyo. They encourage themselves. Wanajiweka moyo, wanajitia moyo wao wenyewe. Because sometimes you will go through things the pastor does not know, the leader of fellowship does not know. They will not even come to pray for you. They will not come even to encourage you. At that time is when there will be a whisper. Look at it. They don't love you. They don't care for you. And the other day, fellowship leader, and I don't know who, all of them, overseer, they went to see a certain person. And you know, these things are brought by your friends. Wanakuja kukuambia, this is how things are. Look at it. They cannot even help you. They cannot even stand with you. Na wewe unaruhusu Judas, awe pastor wako. Anakuhubiria. Anakuhubiria. Na umekaa kwa nyumba wiki tatu. By the time you are out of that house, ukija kwa kanisa anasema praise the Lord. Tuinua mikono yetu juu. Nikihubiri unajifanya unaandika na hakuna kitu unaandika. Ni madharau. Kwa sababu kuna watu umeruhusu wawe wakukuhubiria uachane na huduma. Because the enemy was waiting for such an opportune time. Adui alikuwa akingojea nafasi kama hiyo. Be steadfast. Simama thabiti. Be unmovable. Usiyumbe yumbe. All
always abounding in the work of the Lord, I release that grace in the name of Jesus. Unchangeable. Always there. Daima uko pale. Not on and off. Hatujuangi wewe ni nani. Wakati mwingine utaonekana umefurahi. Wakati mwingine ni kama pepo. Wakati mwingine unaonekana huyu mtu vile hata anakuja hata Mungu mwenyewe anafurahi. Other times vile tu unaingia kwa kanisa watu wote wanaona huyu ako karibu kutoka kanisa. Buliza mwenzako, kuna wakati ulisikia kutoka kwa hii kanisa? Ndulia mudogu wa kwedo hei gine, tamwere atelele neju utasiwete kiriria kwa relie. Wacha ni kuambie, ukiruhusu hao watu watakumaliza, utajipata. Mpaka unaweza jipata kwa kanisa, umekaa pale nyuma. Na siongee juu ya wale wako nyuma, I know they are good people. Unakuwa in front lakini unakaa nyuma ili ibada ikiisha usisalimie mtu uende. Umeruhusu mapepo. Na hiyo ndio ninakwambia be steadfast. Kwa sababu ukikaa kwa hii kanisa utapata mambo. Was it on Friday? I was in a barrio in Gatundu. Nilikuwa mazishi mahali fulani Gatundu Ijumaa. The grandmother to Pastor Ann Muller passed on. She was nyanya ya mchungaji Ann Muller alipumzika. 96 years. Alikuwa na umri wa miaka 96. A Catholic. Mkatoliki. And I was there. Na nilikuwa hapo. So when we were there, tulipokuwa pale, there is something that I saw. Pastors, bishops were requested to come sit in front. I was also given an opportunity to say something. Kuna now kitu, when we were there, tulipokuwa pale, before Father came, kabla yule padre kuja, all of us are in the house. Sisi wote tuko pale. The sanduku, the coffin is out there. Jeneza liko pale nje. By the way, Catholics, they respect their father. Wakatoliki wanaheshimu mapadre wao. When we are sitting down there, tukiwa tumeketi pale, I saw a man who had a cover here of an usher. Nikaona mtu ambaye alikuwa amejivika kitu cha mhudumu. An old man. Mtu mzee kabisa. Actually he was walking like this. Alikuwa amechuchumilia. Now he's coming from behind. Na anatoka nyuma. When he's coming to fix something, an usher, mzee amezeeka, adeota na asahau, anakuja mhudumu anaweka vitabu za father hapo, alafu anaenda, akienda anaendea kitu ingine, Bible ya father kama anakuanga nayo, anakuja nataka musikie kitu hapa, anainama na ni mzee haja sahau, anakuja anaweka, alafu anaingia vestry, kuna vitu ziko huko, anaenda anachukua, anakuja nazo, anakuja nazo, anakuja, anaperekea father alikuwa amesahau, alafu unamuona tena, amepitia hii tena, na mushuma, anaweka mushuma, anawasha, kuna ingine kubwa ilikuwa hapa, anaiwasha, alafu akitoka, mtu moja, nikasema guy toke here acha to huyu more than father dare aroka padre hajaja uliye gukosho aratugata lakini vile yule mhudumu mzee alitumika utugata wake we goro tiratugata nigetho nuo ni atu hatumiki. May you receive that grace to serve to your old age. Okay, neema hiyo ya kutumika hadi uzeeni mwako. Hiyo kitu, hiyo kitu mpaka leo hii. Na nikaambia mtu tulikuwa naye, hiyo nitahubiri Sunday. Hiyo lazima nitahubiri Sunday. Hapo wacha watu wapokee usaidizi wa Mungu kidogo. Unaanza kuona? Kwa jatare huu. Kama sasa. Kiratu kia muhujia, kirogea, rukugu, wono ukehura. Kiatu cha mhubiri kikiwa na vumbi hivi alafu aonekane akijipangusa. Then all of a sudden we were told father ni akinya. Tukaambiwa padre amefika. Na hajaingia. Kinya tumia ile kuru ni moyo. Father ni akinya ni kurugama. Wakijua amefika wote wanasimama. Wedo igire giumaja mukarugama. Tera muruje muriganetiwe ni ugutoria rugendo rulu. Tutikene na mwiri.
Ujuta. Utumbile. Now, by the way, no more. Go on, go to Gekoyo. Na nyue gemure ya Gekoyo. Na nyue wengi ni Wakikuyu. Agekoyo ni angadhija munu. Wakikuyu ni Wakaidi. Na nedamu nya roho wa Ugikuyu dhini wakani thoyu. Na ninaondoa huyo roho wa Ukikuyu katika kanisa hili. Agekuyu ni angadhia. Wakikuyu. Ni ahodhia. Ni wajeuri. Kugwa koni uwe tugatira agai. Kwa hiyo kama utamtumikia Mungu. Na Agekuyu ni mashamu kaga na uhenya. Na Wakikuyu wanazile hasira na kama za mkizi. Ugikuyu na amu ugezi ni erorete kuhutania. Damu ya Mkikuyu na Mkisi ni kama zimehusiana mahali. Na nikio kuona ona thaini wa leadership wona mudu warakara tukaigete ni waima kanitha ni undu wake ni dakika warakara hindu akigithinda koragwe mwega ni dakika serve God regardless of what. Endelea kumtumikia. May you receive that grace in the name of Jesus. Endelea kupokea. Receive that grace in the name of Jesus. Constant means maintaining your zeal for God and for his kingdom. Kufululiza ni kuendelea kudumisha ule motisha ulio nao. Maintaining your zeal for God and for his kingdom. Kudumisha ile tamaa na shauku yako ndani ya Mungu na ufalme wake. Come shine, come rain, you are there. Mvua inyeshe jua liwake bado uko pale. Whether you have food on the table or you don't have, I'm in the kingdom service. Iwe una chakula mezani ama huna chakula bado unatumikia Mungu. Whether you have been going through sorrow or challenges, I'm there. Period. Iwe unapitia changamoto au hali ya kuhuzunisha bado utakuwa pale. Huyu mzee kuna kitu ambacho niliona kutoka kwake huyu ambaye nimewaambia. Nimeona yeye hata muje na story gani ama gani. Yeye ni kuamua aliamua ni day wa Catholic. Mimi ni mkatoleki na hiyo inatosha. Sio turadhikaga ukaigua ate aigerire kuo 1973 hedere ya Ruda ndio maikaraga Ruda. Ruda gweta kwanga coffee what. Huyo nyanya alijiunga na Katoliki miaka ya 70 wakati Runda bado kulikuwa ni mashamba ya kahawa. Oima hau adiga todo dasejirie. Kutoka hapo alipoenda Katundu akaendelea kuwa Mkatoliki. Ginya gokuwa kwake ginya ge ya the kia mwisho ni arahetone father. Hadi ile siku ya mwisho alipewa meza ya Bwana na padre. Leo la dua Pentecosto. Tole zomuri ganiti. Oyo no akaiga na kanitha. Lakini sisi watu wa kiroho je. Unaleta kuthie kuri ndugu na torati. Oyo no akaiga na rei. Tino wa bere no tiguo ukadwara matuini. Hell to the Syria. Kuna jambo ninawazia. May you receive God grace to serve God with zeal. Pokea neema ya kumtumikia Mungu kwa shauku. That the same zeal you had when you joined this church, 10 years to come, 20 years to come, after you know some people, they will not drive you away from kingdom service. Ya kwamba hiyo shauku ulioanza nayo, hata ukijuana na baadhi ya watu, hiyo shauku na kiu itaendelea kuwepo. Come challenges. Kuje changa. You are still there. Bado utakuwepo. Come changes of leadership. Ama mabadiliko ya uongozi. Because you will not be where you are forever. Kwa sababu hutakuwa pale ulipo milele. There will be a change. There is a time when you will be led by others. Patakuwa na wakati utaongozwa na wengine. And I need to say something here to the leaders. Na nahitaji niwaambie viongozi kitu hapa. Like in this church. Kama katika kanisa. Maybe you are a leader in a certain group. Pengine wewe ni kiongozi wa kundi fulani. But in another group, the people you are leading, they are your leader. Lakini katika kundi jingine, watu unao waongoza, sasa wao ndio viongozi wao. Wewe tana, niwe dete muno, adumo oke. Wewe ukitana, unapenda sana watu waje. No wewe tole unelida waku. Lakini sasa wewe ukiitwa na kiongozi wako. Oka ngadhia. Unakuwa jeuri. No weto niwe mutongori ya wetana. Lakini wewe kwa sababu ni kiongozi kwa kundi fulani. Waiga tukasema ni yadha igiri. Ukisema tukutane saa mbili. Othe oleda makinye. Wote unataka wafike. Gayoyo. No wewe tuwori. Lakini wewe ukiitwa. Haya. Vina ambere kandigiri hangu. Atere ule ona WhatsApp mutigisha okia. Hata WhatsApp hamrudishi jumbe. Tatuma mutigisha okia. Nikituma ujumbe hamjibu. Hena lidoge uwe atuma ndosho kagia.
Na wewe unajua kiongozi mwingine akituma ujumbe hujibu. Niko tokothi. Tutaendelea namna hiyo. Ninyo ndiloria. Niko toko ujie kehujio. Na wauliza hivyo ndivyo tutaendelea na huduma. Be a follower to the end. Kuwa mfuataji. Don't please don't serve because you are a leader. Usitumike kwa sababu wewe ni kiongozi. Because very soon then you will stop. Kwa sababu hivi karibuni pengine basi utaacha. Because somebody else will take your position and they will lead you. Kwa sababu mwingine atachukua nafasi yako na atakuongoza. So if at all you are coming here to the house of God because you are a leader, you are coming for midweek service, spiritual emphasis, because you are a leader, very soon you will stop it. Utaacha hivi karibuni kama unakuja kwa ibada kwa sababu wewe ni kiongozi. Can we get to a level whereby whether I'm a leader or I'm not a leader, I'm in kingdom service to the end. Receive that grace. Tufikie mahali ambapo iwe ni na mimi ni kiongozi ama sio kiongozi. Consistent person is one who start, continue and finish. Mtu wa kufululiza ni yeye ambaye huanza, anaendelea na anakamilisha. Consistency is a major attribute of our God. Kuendelea ni sifa kuu ya Mungu wetu. Malachi 3:6, I the Lord do not change. Malachi 3:6, mimi Mungu sibadiliki. Hebrews 13:8, the Bible says Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Waibrania 13:8, Yesu ndiye yule yule jana leo na that milele. That means what Jesus is a starter and a completer. Ina maana ya kwamba Yesu huanza na kisha hukamilisha. Wait until you see the end. Hadi ngoja mpaka uone mwisho. Jesus is the author, the finisher, the alpha and omega. Mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. And even as we have the attributes of Jesus Christ. Na hata sisi tuna hiyo tabia ya Yesu ndani yetu. No matter what is not working in my life, I will serve the Lord. My zeal will not be compromised. Shauku yangu haitachanganywa na kitu kingine. May you finish well. Na ukamilishe vyema. This year no one will turn back in the name of Jesus. Mwaka huu hamna yeyote atakayerudi nyuma kwa jina la Yesu. Joseph was consistent. Yusufu alifululiza. Joseph in prison. Yusufu akiwa korokoroni. The same. Alikuwa vile vile. Joseph in Potiphar's house. Yusufu akiwa katika nyumba ya Potiphar. The same. Alikuwa yule yule. Joseph, name it, anywhere you find Joe. The same. Yusufu popote ulipompata alikuwa yule yule. Finally, wisdom from above and thrones. Finally, the throne was looking for him. Hatimaye kiti kikawa kinamtafuta. He became the prime minister in Egypt and look at it. Akawa waziri mkuu kule Misri. Even after his throne, the man did not stop. Yeye hakuacha. I speak to every one of us. May you receive consistency in the name of Jesus. Pokea neema ya kufululiza kwa jina la Yesu. The same you I see serving God, you will serve God forever. Vile unavyomtumikia Mungu sasa utamtumikia Mungu milele. I was very happy to see Pastor Jeff when Apostle Marvelous was preaching here. Nilifurahi. I was very excited to see Pastor Jeff. And nikuomba naomba. Kai, inyo no mote. Haya, nikaona Apostle Kome. In the name of Jesus, receive your miracle. The drone again are here. Lui njue ni mura fatara kuruteruwa wera ni roho mutheru. Mutige kuingira guku mwe ma MP. Muingire guku mwe ciana cia Ngai. Mukiwa hapa muingie hapa. Muingire guku mwe ciana cia Ngai. May you receive that grace for a zeal in the house of the Lord. Pokea neema hiyo. Nitatoona hiyo Aaron hiyo wewe. Tarapa yoro ya bea. Kwenda kumuonia haria turi. Leo taiga haha. Euro dadagio ya arero hiyo ya. We. Hema bagi meho uraheire magu. Mabagi meho. Nurama menya. Kuna mikoba fulani wewe mabegi ulinipa. Bagi mwedrawa ya, gesiyo ya, drasiga hadu hega munu. Kuna begi moja nilichukua, nikaliweka mahali. Nigatharelia ugasi fatarari. Ili wakati utazihitaji. Tahitiwe kika, kuna grasiyo de. Nitakupatia. Leo makire umuthi. Getuwa kwekira igotiriri dasari ye mwe. Nikitafuta begi moja. Todo disi hodagira. Kwa sababu sizitumi. Si hadu. Kadochikite hata gigira roko. Nime yaweka yale mabegi mahali ambapo hayata ingiwa na vumbi. Todo niku jena dira hodhiru wali. Kwa sababu imekunjwa na haitumiki. Ketua mudhi komeo yale. Nikienda kuchukua begi moja. Golire beri. Roko ugu.
nimepatana na mavumbi. Enyo badhenye. Begi liko nyumbani. Demigete hadu hata agigira noko. Na lile begi nimelieka mahali ambapo haliwezi kupatwa na vumbi. Noto dudira hudhiru wali. Lakini kwa sababu lile begi halitumiki. Miedi gimenyore ya ruko ugurua igerira nyumba. Mimi sikujua vumbi liliingia vipi nyumbani. Rukigira karumukau. Likaingia katika kile chumba. Rukigira kanyamukau. Likaingia mahali pale likuwa nimeweka. Todo bagi yodira hudhiru. Kwa sababu begi lile halitumiki. Lakini lile begi nimeeka pale nje na nalitumia. You mother. Lile begi lilikuwa safi. Wewe utaratu gatera gai. Wewe ambaye humtumiki Mungu. Uleihuraga mato huu. Utakuwa na mavumbi. Iliwe turatu gatera gai. Sisi tunaomtumikia. Jehovah will beautify you. Jehovah will make you a man of color. Jehovah will make you a woman of color. Yehovah. Receive grace to serve the Lord. Can you say with me, I will be steadfast. I will be unmovable. Always abounding in the work of the Lord. Katika kazi ya Bwana. Have your sister tell you something? Do you know that seat you have? You replace someone. Do you know that seat you have? You replace someone. Do you know that seat you have? You replace someone. Ulichukua nafasi ya mtu. And not because some of them finished well. Na sio kwa sababu baadhi yao walimalizia vyema. My question is. Swali langu ni hili. Will you? Je, utamalizia vyema? Wacha mchezo. Lift up your hand again. Father, Baba. Separate me. From people who are going backwards. Connect me, O God. With people who are going forward. In leadership, sometimes. Katika uongozi, wakati mwingine. You can ask him, he has been with me for. Unaweza kumuuliza mzee Charles, amekuwa na mimi. Sometimes I rebuke them. Wakati mwingine mimi huwakemea. And let me tell you, no church will go and become an elder and the pastor of that church will not rebuke you unless he is a deaf. Hakuna kanisa utaenda na mchungaji asikukemee kama wewe ni mzee wa kanisa. Pengine sometimes I will tell you, nikemureka. Wakati mwingine nitawauliza unafanya nini hapa? Eh, umodo gire. Sasa mtu mwingine. Dage dhomire. Yeye ana elimu. Narutaga wera KQ. Na anafanya kazi katika uwanja wa ndege. Na ni manager. Na yeye ni manager. Tejuka ya kuthomerwa. Tejuka ya kuthomerwa ni mwanake. Ya kwamba nimekuja hapa na ninapewa msomo na kijana. Ai. Ai. Kuma saa dewege ukakinya wewe mchelele. Kutoka hiyo Jumapili nyingine unachelewa. Ewege ukatira. Hiyo nyingine unakosa kuja. Wokaga midweek. Ulikuwa ukija ibada za katikati ya wiki. Spiritual emphasis. Ulikuwa unakuja katika ibada kila tarehe moja. Walk maombi asubuhi ulikuwa trumpet. Ukija. Tarumbeta ya mwezi ulikuwa ukija lakini sasa unaacha. The devil has a long term plan for every one of us. Shetani ana mpango wa mbali sana na kila mmoja wetu. He will not succeed in your life. Lakini hatafanikiwa maisha. I say he will not succeed over your destiny. I say he will not succeed over your life. I say he will not succeed over your life. This year no one will turn back in the name of Jesus. Hakuna atakayerudi nyuma kwa jina la Yesu. Don't forget this. Usisahau hili. God's reward comes at the end. Thawabu ya kiungu huja mwishoni. Not in the beginning. Sio mwanzoni. At the end. Mwishoni. Let's read the book of Habakkuk chapter 2. Habakuku 2. Verse 3, because of our time, verse 1 to 3. But verse 3, the Bible says, at the end, the vision is for an appointed time. But at the end, it shall speak. Hear me. At the end, your kingdom service will speak. Mwishoni, huduma yako katika ufalme itanena. Pengine hata wewe Mungu atakufanya mambo mengi lakini watoto wako unageria kuratia arirathimagwo ni utungata waku atabarikiwa na huduma yako ene mugire amen doiga ciana cianyu irorathimwo ni utungata waku watoto wako wabarikiwe kwa sababu ya huduma yako. May you seed wherever they shall be blessed because of your kingdom service. Na wako ubarikiwe popote walipo. They will say we are enjoying what we are enjoying not because we are serving God but because our parents were
kingdom are addicted. Watasema ya kwamba tunafurahia yale tunafurahia sasa kwa sababu watoto wazazi wetu walikuwa. Don't join professionals in the house of God. Tafadhali usijiunge na watu ambao ni wataalamu katika nyumba ya Mungu. I'm not saying professionals academically. I'm saying in the house of God you are a professional. You cannot serve God. Ya kwamba wewe ni mtaalamu nyumbani mwa Bwana huwezi kumtumikia Mungu. Receive grace to serve God. Pokea neema ya kutumika. Ndaiguwa wega, ileguwa maiguwaga. Look where the kumenya hari okinyetie roho wa mwitio. Kai demokore inyui. You are blessed in the name of Jesus. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Kama sasa unakuta like Sunday coming kutakuwa na mkeka pale. Alafu wazee kama hawa kama kina Gakonya ndio naambia wekeeni uhubiri mkeka. Musiye dage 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 yake hato. No kanithaine areherwa kihato ni masai. Lakini kanisani analetewa ufagio. Ni masai. Ni masai. Atiruo kamwira wehura. Tisa unamwambia wewe pangusa. Na noko magaye kwenda kuhure akohure kansa. Na pengine Mungu anataka upanguze akupanguze saratani. No. Lakini ndio mwendo wa gai. Niwaambie watu wa Mungu. We must exercise humility in kingdom service. Ni lazima tuenende katika kunyenyekea katika nyumba ya Mungu. Humility. Kunyenyekea. Na ukiona mtu ambaye ni mjuaji, achana na yeye, hako hapa for long. In this church I always say everybody must serve God regardless of who you are. Haijalishi ni wewe ni nani. Kila mmoja lazima atumikie Mungu. Look for a way to serve God. Tafuta njia ya kumtumikia Mungu. You can serve God with your energy. Unaweza kumtumikia Mungu kwa nguvu zako. You can serve God with your finances. Au kwa hela zako. But make sure don't allow anything to stop you serving God. Lakini usiruhusu chochote kikuzuie. Yaani ni utu wetu aona mtongoria wako toria LCC matuete itua. Ationa pastor te kogria dugatere kai. Ona dama nagania. We are still there talking to him. Tukimtumikia Mungu. Na nie kwa jadili morode tigirite. Na mimi kwanza hakuna yeyote ninaye muogopa. Niendele ndo wale wahetia na kukuira. Ukikosea mimi lazima nitakwambia. Wanyi hanyiro gakuira. Ukipungukiwa nitakwambia. Wewe mtongoria watera service you are risking your position. Ukiwa kiongozi tutege tugatone mtu wewe mwirini. Hatuwezi kujua gore ya mtugatiria roiga. Receive grace to serve. Pokeeni neema ya kutumika. May you receive grace to serve. Pokeeni neema ya kutumika. Nini drama kilio mono Friday ni adu wa shiwa gado. Mimi nilishangazwa sana Ijumaa na hao watu. Dona, atumia meha umarahe oruibo aliateme from 65 and above. Mayurete, wamama, wakapewa wimbo wa imbe. Mayurete kumena uniform. Wameja kule wakiwa wamevalia sare zao. Maroka kwenye maroiga toko inaroborolea shoshu wale dete kashushuka. Tutaimba wimbo ambao nyanya mama yetu alikuwa na upenda. Negadoreki wa marora kugema. Matana pa kugodo maroiga. Na inyue todo aganege kudike na kiachwa kuru. Na inyue ethe atumia. Na nyinyi wanawake wadogo. Neturenda mwajie kuingira dhini wae kudige. Tunataka mwanze kuingia kwa kundi hili. Todo ni muregete. Kwa sababu mmekataa. Drega ya. Kogo toka nida guitu. Kwa hivyo nikasema kumbe siyo hapa tu. Katoliki adwethene maregire. Hata katoliki vijana wamekataa. Leo ni mtumio liko mwithi hata mwire we. Atumia akuru maratu gatira ngai. Wamama wazee wanamtumikia Mungu. What does the Bible says? For a vision is yet for an appointed time. But at the end it will speak. It will not lie that you have been serving God. Unaanza kuona mambo pap. Mie jugaga maudu mara manene ngai akijika niko ndathimira ciana. Mambo makuu ambayo Mungu anaweza kunitendea ni kunibarikia watoto wangu. That I follow God, they follow my God. Ya kwamba wanamfuata Mungu wangu. Hiyo inatosha. The rest God knows. Mengine Mungu anajua. But God blessing your children. Lakini Mungu kubariki watoto wako. Can you serve God in such a way he will bless your seed? Unaweza kubariki kumtumikia Mungu hivi kwamba receive that grace in the name of Jesus. Pokea neema hiyo kwa jina. Receive that grace in the name of Jesus. Pokea neema hiyo kwa jina. Receive that grace in the name of Jesus. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Few things. Mambo machache. For consistent. Ili uweze kuwa na roho wa maintain your individuality in the race. Dumisha ubinafsi wako katika mbio hizi.
What do I mean by maintaining your individuality in the Na maanisha nini ninaposema udumishe ubinafsi wako? Run, serve God as if you are the only one. Mtumikie Mungu kana kwamba Please, wewe peke yako. By now you know your friend. By now you know the way they are. This service is to expose your friend. If you see them joking around with kingdom service. Ukiona rafiki zako anafanyia mzaha kazi ya ufalme. Ebu niwape example kama sasa. Ni nani ambao huwa wanaangalia basi? Msichu, inue mkono. Ni nani ambao huwa wanaendesha basi? Don't lift up your hand. Have you checked? Je, umeangalia? Oil inaisha lini? Have you checked the expiry date of insurance? Have you been, hiyo ndiyo mambo nawaambia. Unataka kuwa kiongozi, lakini kwa kazi, umezuia. Ati unataka tu kuambia, wewe, kesho ndiyo unadrive watu. Wewe, umeangalia hiyo mambo. Have you checked? Are you really serving? You are a sanctuary keeper and beautifier. Wewe unaosha kanisa. Kuna wakati nimekuja. Can we appreciate our sanctuary beautifiers? Kuna wakati unakuja. Na hapa kuna watu ambao wanakaa. Unakuta uchafu uliokotwa. Ukaekwa hapa. Sasa mimi ndiyo ninaona. Can I tell you something? Niwaambie jambo. Before you came. Kabla hujaja. I used to be the technical crew of this church. Mimi ndiye nilikuwa fundi wa mitambo hapa kanisani. I used to be the sanctuary keeper. Mimi ndiye nilikuwa nikiosha kanisa. I was serving in those almost three areas. Nilikuwa nikihudumu katika mambo matatu. I'm the one opening the church. Nafungua kanisa. I'm the one bringing in the instrument. Na leta vyombo. 1 2 check 1 2 and even today I do it. Na hadi leo nimefanya hivyo. Sioni shida. Now the sitting arrangement right now. I'm the one who used to arrange. Ni mimi nilikuwa napanga viti jinsi mlivyokaa. For quite some time because the people who were there could not be able to arrange the way I want. Kwa sababu watu ambao walikuwa hapo awali walikuwa hawapangi vile nilikuwa nataka. Until finally I trained them until it entered to their system. Today now I don't. But in case I find a seat somewhere where it is not going well, mimi hata leo hii huanga nakuja pap. Hii tuweke hapa, hii tuweke hapa. Ili wakubwa, wakija wakalie. Na wakubwa ni nyinyi. Ili mukija, mukalie. Sasa wewe, unakuta kiti ambayo imekaa hivi. Unakaa hivyo. Unakuta kiti ingine. Hii imekaa hivi. Kuna ingine iko hapo mbele yako imekuangalia. Dugesi ili ya gete kikiri. Ateurute, todo wene woni rege ya ku. Huwezi kuwaza ya kwamba uondoe kiti. Mheshimi woyu. Tono wondi regi yaku waikarira. Geke ashas. Achana na vitu vingine hivi unaviacha unakalia chako. They will do the work. Unaenda kwa gent. Unaona ni kuchafu. Hata uwezi ambia watu wa sanctuary keepers. Huyu mtu hafanyi kazi vizuri. You cannot. Tigo waku. Ya kwamba huko sio kwangu. Nungu waku niuru ragawega. Lakini kwako unangalia vizuri. Na tiku complain. Hata ukagele ule. Na siku lalamika. Choreshi tuwa kire. Lego wewe arao ka ago tu. Enirewu. Be blessed. Amen. Have a mentality of individualistic. Uwe na ule mtizamo wa kibinafsi. Everything is under me. Ya kwamba kila kitu mimi ninaangalia. If anything will go wrong. Kama chochote kitaenda vibaya. It is not them. Sio wao. It is me. Ni mimi. Hiyo basi ambao mnaenda nayo ni yenyu. Wacha atikukalia, unaona kiti inataruka. Uwezi ambia mtu. Kwa sababu unaona ukiambia mtu utaambiwa toa hizo pesa. Unakalia tu, uwezi sema, unaona hiyo gari si nzuri na ni yenu. Uwezi sema. And you are in the same family. Receive grace to decorate your church. Pokea neema ya May you receive that grace in the name of Jesus. Pokea neema hiyo kwa jina so, Yesu. We are not, don't say we are doing it together. Usiseme tunafanya pamoja. Mentality of individualistic. Uwe na ule mtazamo wa kibinafsi. Now, you are in the men of honor leadership. Ama wewe uko katika uongozi wa wazee wa heshima. Don't stop doing what you are supposed to do in order to expose the chairman. Usiache kile ambacho unapaswa kufanya ili umwandike bwana mwenyekiti. To assist. Uwe pale kusaidia. Chairman is just a position. You are there in service. Uko pale kuhudumu. Serve. Tumika.
Usikae hapo ati uone tia lady anaelekea kupotea. Unasema, hey, nesiume nene. You are there to serve uko with pale loyalty. Kutumika kwa uaminifu. Receive that grace. Pokea neema hiyo. Somebody receive that grace. Pokea neema hiyo. Receive that grace. Pokea neema hiyo. Receive the grace to serve in the name of Jesus. Pokea neema ya kutumika kwa jina la Yesu. Everything depends on me. Kila kitu kinanitegemea mimi. You see the praise team are leading us in praise and worship. Unaona kikundi cha sifa wanatuongoza. Nasema ah, tini Moses anatuongoza. Huyu anapenda sana kutuambia tuinue mkono. Tufanye nini? Hajui mimi ni nani? Sitainua. Stupidity. You are not here to serve him. You are here to serve God. Uko hapa kumtumikia Mungu. May everybody receive that grace. Let me mention these ones. I will not explain. Maintain your joy in serving God in this race. Dumisha furaha yako unapomtumikia Mungu. Habakkuk 3:17-19. Habakkuk 3:17-19. Have overwhelming joy. Uwe na furaha isiyo na kipimo. Because when you have that joy, you will not see challenges. Kwa sababu ukiwa na furaha hiyo hutaona changamoto. Let me tell you, challenges will come in kingdom service. Kwa sababu changamoto zitakuja. Challenges that may want to get you out of service. Changamoto ambazo zitataka kukutoa kwa ufalme. That's why you need wisdom. Hapo ndipo unahitaji hekima. When you have you are full of joy in service, hear me, you will go beyond the challenges. Wakati umejawa na furaha hata utapita hizo changamoto. I know. Let me tell you this one. Niwaambie. I had a leader. Nilikuwa na kiongozi. Things were not going well. Mambo hayakuwa yanaenda vizuri. In his life. Katika maisha yake. And everything about me I did not know. Na mimi sikujua. He was a leader in this department, in another department, and then alikuwa kiongozi katika sekta fulani kadhaa. And it's not about me, it's his family. Na ni familia yake. Kitu kikatokea. He requested me that we meet in the office. Na akaniomba tukutane ofisini. Also with the LCC about 10 years ago. Na tukakutana na hata baraza la wazee wa kanisa. Kumbe yeye alikuwa ameamua hii mkutano ni yangu. Anataka kuniaibisha mbele ya, so nikaita my wife akina Elder Charles and the leaders who are there. I called them and so we sat down hapa. Na ni Sunday after service. Hata hakusoma hapa. Alikuwa amerudi ati mahali alitoka, sijui kama ni PCM ni SK ama yes. So amekuja na roho ya shetani. Nilipoketi chini, I want to chair the meeting, and the wife who used to be was also there. And then me, I'm the chairman. All of us, we are here. When we are there, I start the agenda. Now, naanza agenda. Let's pray. Tuombe. Don't pray. Usiombe. Mudu wale muyulie na roho. Mtu ambaye alikuwa amejazwa kwa roho. Kiongozi. Tiga kuhoya. Usiombe. Don't pray. Usiombe. From today. Tangia leo. I want you to know. Nataka ujue. You are not my pastor. Wewe sio mchungaji wangu. Bra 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 bra. Even if I die after now. Hata nikifa baada ya hapa. Don't look for me. Usinitafute. I'm not under your care. Mimi hutaniangalia tena. I knew your elder brother ahead of you. Mimi hata nilijua kakako mkubwa hata kabla yawe. I thank God. The wife then knelt down. Lakini mke wake akapiga magoti. There. Hapo. Crying. Akalia. Forgive us. Tusamehe. Of every curse. Kwa kila laana. No wonder that woman even today. Na hata huyo mama hadi wa leo. Is protected of the Lord. Amelindwa na Mungu. And still in the house of God. Na yuko hapa. The man. Yule mume. Vituko. Even now. Hadi wa leo. He left. Akaondoka. And so I had a lot of pain. Na nikaingiwa na uchungu mwingi sana. I used to live on this area. So when I was going home, I said, God. Na nikienda nyumbani nikasema. This man, if you have called me. Mtu huyu kama umeniita. He will never know peace. Hata jua amani. He will never know peace. Hata jua amani. I thank God after he lacked peace by all means. He finally came back to me, calling some people, telling them, I want to meet the servant of God. Hatimaye akarudi na akasema anataka kukutana naye. He came with some elders. Akaja na wazee. Apologized to repent. Na akaniomba msamaha na akatubu. But even after I forgave him. Na baada ya kumsamehe. About 7 years ago. Baada ya miaka 7. Ukimwangalia ni kama anakaanga fasting kila wakati, kukauka. Anakaa hivi.
I don't want to talk about it much. But look at me. The following Sunday, I was here. Jumapili iliyofuata nilikuwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Let's celebrate Jesus. Tumsherekee Yesu. I'm the one that was preaching. Na nikahubiri. After kuaibishwa mbele ya mke wako na wazee wa kanisa. Wazee wananiangalia. Wacha tuone vile atahubiri. Ametusiwa. Wacha tuone. They did not see and people got born again. Niwedelera. Naambia wewe. Oh no, gerumero watu gataine ikarahu. Hata ukitukanwa matusi ukiwa kwenye mbona hapo. No tikukira ate ukaje kuga leo niye leo ona tugata oyo. Niye kavagona muyo digane no tugata. Dugetigi ore muyo. Todo we tugata ini oyo no mwakorishe mania na maudu. Kwa sababu katika huduma hii lazima utakutana na maudu. Step down Azarias na. Kama I'm just giving you my own example. Nakupa mfano wangu mimi mwenyewe. Receive grace. Pokea neema. Receive grace to serve full of joy. Pokea neema ukiwa na furaha. Don't come very sad. Usije kutumika ukiwa na huzuni. And you are serving God. Na unamtumikia Mungu. It will not profit you. Haita kufaidi. Yet, even, can you give us verse 17? Mstari wa 17. What does the Bible says? Though the fig tree, everything is failing. Verse 18, the Bible says what? Yet, I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of mercy. I will serve full of joy. And he said what? As I serve, I know he will take me to my high places. By your kingdom service, may the Lord take you to your high places. Number three, serve with patience and endurance. Tumika kwa uvumilivu. Hebrews 6 verse 12. Imitate those who through faith and patience inherit the promise. Finally, connect to divine help. The book of Acts 26 verse 22. Having obtained help from God, even today, Paul said, I stand. In this kingdom service, for us to be consistent, we need the help of God. May you receive the help of God. May you receive the help of God. Ushers, may you receive the help of God. Praise and worship team, may you receive the help of God. Protocol team, may you receive the help of God. Everybody in the house, may you receive the help of God. Rise up to your feet. Can you say with me, Father, I receive flesh oil for stewardship. For priesthood, for stewardship.